Jina naitwa Mkufunzi Melkion Komba, ndio mratibu wa idara ya mazingira hapa chuoni. Mara baada ya serikali kututaka tuingie kwenye matumizi ya kubana matumizi na kulinda mazingira, mara moja tukaamua kuhamia kwenye matumizi ya kunipoa. Ndipo vyanzo vingine vya nishati, lakini sisi tukachagua kutumia kunipoa kwa sababu inapatikana kirahisi hivyo. Na kwa kweli inatunza mazingira kama unavyoona hapo ilivyo. Tofauti ilivyo kwa mwanzo wakati tunatumia kuni, ilikuwa inachafuka sana moshi na kulikuwa na ukungu mwingi sana. Lakini hizi kuna nafuu kubwa sana. Wapishi ni mashahidi. Lakini pia kwa sababu energy content ya kunipoa ni kubwa, kwao wanatumia muda mfupi kupika. Kwa hivyo basi hata ratiba ya chuo haiathiriki. Muda wa chakula wanafunzi wanapata kwa wakati, ratiba inafuata vizuri sana. Pale mwanzo palikuwa pana shida, kuni zinakuwa zinachelewa kuivisha chakula. Kwa hiyo wakati wanafunzi wanakuja kwa ajili ya mapumziko, chakula bado hakijaiva. Kwa hiyo ilikuwa inatusumbua. Sasa hivi hatupati changamoto hiyo. Kwa majina naitwa Shafii Zuberi Mwegeru, ni mkufunzi chuo cha walimu Songea, lakini pia ni mratibu ambaye nilikuwa nikiratibu shughuli za usafi na mazingira mwaka uliopita, na ndiye ambaye pia tulipokea azma ya serikali ya kubadili matumizi ya kuni ambayo kwa asilimia kubwa ndio yaliathiri mazingira kwa kiasi kikubwa, na tukahamia sasa kwenye matumizi ya kunipoa, na hivyo ndivyo ambavyo tunaenzi mpaka sasa matumizi ya kunipoa kutoka kwenye kuni zile ambazo tulikuwa tunatumia awali. Mimi naitwa Israel Nicholas Luoga, mpishi wa chuo cha walimu Songea. Kuni zilizokuwa tunatumia kwanza zingeshatuua mpaka leo, lakini baada ya kutuletea kuni badala, kwa kweli tumefurahi sana, tunafanya kazi na afya yetu nzuri. Na washauri kuni mbadala hizi ni nzuri zaidi kuliko kuchochea ile miti ya porini. Majina naitwa Alquin Clemens Kapinga, mpishi wa chuo cha walimu Songea. Faida za kunipoa, kwanza zina moto mkali sana, tofauti na kuni za kawaida. Kuni za kawaida zilikuwa zinachukua muda mrefu kuchemsha, lakini kuni hizi poa zinatumia muda mfupi sana kuchemsha. Alafu joto lake kali. Hivi chakula tulichopika hapa sasa hizi tumepika kwa muda mfupi sana, tofauti na mwanzo wakati tunatumia kuni za kawaida. Kwa pipa ile lita 200 ni muda wa saa moja maji yanachemka. Ilikuwa mpaka masaa 2. Tulikuwa nafika hapa saa 9 usiku. Nishati mbadala ni nishati nzuri kwa sababu inaokoa muda, inatunza mazingira. Nikizungumzia hii nishati ni bora. Alafu hii kwa namna moja au nyingine huwa tunaita ni kunipoa. Ambazo hizi kunipoa zina umuhimu wake. Moja kati ya umuhimu ni haitoi moshi wa kutosha kulinganisha na zile kuni za kawaida ambazo huwa tunazipasua na kuzitia kwenye moto, lakini hizi hapa hazitoi moshi wa kutosha na zinakuwa hazina effect kuchafua mazingira, hali ya hewa. Lakini pia hizi kuni zinahifadhi joto la kutosha, kwa sababu ukitia hapa unaweza kukaa, yani utakavyozitia motoni zinaweza zikahimili hadi masaa 12, masaa 10, ila utatumia kwa uchache, tofauti na zile kuni za kukata. Hizo kuni zimetengenezwa kwa mabaki ya miwa, lakini pia zimetengenezwa kutumia magogo ambayo yamekatwa vipande vidogo vidogo na kuanikwa ndani ya miezi 6 hadi mwaka mmoja. Then baadaye wanazikusanya kwa pamoja, wanazitengeneza kama zinavyokuwa muundo wa duara. Lakini pia huwa wanatumia mashudu, ni moja kati ya vitu ambazo ni kama raw materials ambazo zinatumika kutengenezea hizi kunipoa. Kwa sisi tuliopata elimu ni kutoa elimu kwa wale ambao wanakuwa hawajapata elimu kuhusiana na kunipoa, kuwapa umuhimu namna gani zinatumika, namna gani zinatengenezwa, kwa sababu hizi kuni ni bora na ni imara, lakini pia zina joto ambalo linatunzika kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunapokuwa tunatoa elimu sehemu moja hadi sehemu nyingine, kwa mtu mmoja hadi mtu mwingine, hatimaye taifa zima litatambua umuhimu wa hizi kunipoa.